nigo oendete kurigiriria Mwamugusi TV enkoro y'omugusi. Tuambie zile changamoto ambazo amezipitia, pengine Deno, ulianza aje? Na pia kuna wale watu ambao wamesikia kuanzia jana ulianza hiyo safari yako, na pengine utuambie ilianza saa ngapi na vile vile imekuwaje? Asante. Mimi nilianza safari yangu kutoka pale Nairobi, ilikuwa saa 10 ya usiku. So kufika sasa tuko na siku moja. Alafu tukifika saa 10 tutakuwa tumefikisha siku 2. So langu ni kwamba vile tumekutana na viongozi hapa ili waweze kutusikiliza, Team Strong wapate justice ya kutosha, ili msichana akijituma pale nje au akiwa secure, ili at least na yeye afurahie katika maisha yake. Na hata kwa wale ambao ni wagonjwa, at least wapate justice, ili ikisindikana matibabu mahali pale, ili warudishwe Kenya wapate matibabu jinsi inapaswa. Na hata pia kwa wale ambao tumeona visa mingi, wasichana wetu wanakufia pale, wanakaa miezi 2, 3, 4, halafu tunachanga kwenye mtandao, familia inauza kila kitu, mpaka tuna make sure mwili imerudi Kenya. Kwa hilo jambo tungependa serikali ingilie kati, bahati mbaya msichana akufia mara pale, ili aweze kurudishwa Kenya kupitia mkono ya serikali. Asanteni sana viongozi. Wacha Mungu awabariki sana. Na asante, tumefurahia kwa kukutana na. Pengine kidogo tu Dennis, pia kuna wale wanauliza upande wa maagenti kunaenda vipi? Kidogo tu uweze kuzungumzia baadhi ya masaibu kutokana na maagenti wale ambao wanawapea kazi waajiri wenyu pale upande ule mwingine. Ni yapi yale haswa ungependa aweze kuzungumziwa sana na bila kuzingatiwa na serikali ya Kenya? Asante. Kupitia maagenti wengine ni wale ambao wanapeleka wasichana wetu pale, hawawafuatilii, na wengine ni wale ambao hata wakipigiwa simu wanarespond vibaya ama wanakataa kuchukua simu. So na katika ile njia tunapenda pia nao serikali ingilie kati, ili msichana akienda mara pale kupitia agent, at least tujue ameenda vipi, na agent ya make sure amemfuatilia na ajue ni shida gani hasa ule msichana anapitia. Pengine ulianza safari yako jana hiyo mida ya saa 10 asubuhi. Hivi sasa zile changamoto ambazo umezipitia njiani wakati unaendelea na safari hii ni zipi? Zile changamoto tunapata ni kwamba kama mimi nilipoanza, wenzangu wamenipata maimai. Mimi nilianza tu kwa sababu hiyo kitu ilikuwa inaniumiza moyo, ili before I was there. So nilikaa pale miaka 2, nilijua ile shida iko pale. Vile nilitoka, challenge ambazo nimezipata kwa barabara ni vile gari inaweza ikakustua barabarani, unaenda pale unapatana na nyani, na mimi sijazoea hiyo. So hizo ndio challenge nimepitia, lakini naamini Mungu na nashukuru Mungu kwa kufika hapa ambapo nimefika. Na pengine upande wa mvua jana ilikunyesha? Mvua ilininyesha nikiwa pale Maimai kwa hiyo mlima, lakini si sana, but nashukuru Mungu. Na pia kuna hao mafans ambao wanatazama moja kwa moja hapa. Upande wa chakula inakuwaje? Vyakula. Katika upande wa chakula nashukuru sana timu Denobi wakishirikiana timu Kijana Mpole katika mtandao wa TikTok kutulinda, wanatulinda vizuri. Pia hata maji tunakunywa, tunalala, masaa ikifika kuna mahali tulilala vizuri. So la mwisho kabisa, kuna hao ambao pia ni wahusika ama ni wafanyakazi ambao ni wana Kenya ambao wanafanya kazi kule UAE. Pengine wito wako ama ujumbe ambao ungependa kuwapea wakati unazidi kutembea na vile vile kuhakikisha kwamba waweze kupata ile haki yao, pengine ujumbe ndio? Kwa sasa mimi wale ambao tuko nao kwa sasa katika mtandao, mimi nimekuwa nikiwashauri ya kwamba tutoe sauti, ili wasambaza hata zile video ambazo wanatengeneza kwenye mtandao, at least ifikie hata viongozi, hata president pale juu, imufikie at least maisha yao wasichana ambao wako katika Warabuni, tuone kama itabadilika. Ombi langu ni kwamba kupitia hii, kama kutembea kwangu ndio kutabadilisha, naomba Mungu anisaidie, ili pia na hata serikali inisikie, ili tuweze kubadilisha maisha ya wale wako katika ile nchi.
Asante sana. Imekuwa ni sauti yake Denobi ambaye pia alifunga safari hapo jana kuelekea Kisii kutoka jiji kuu la Nairobi, huku akisema kwamba ni haki tu itendeke kwa wale ambao ni wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika nchi za nje zikiwemo UAE, yani United Arab Emirates, zikiwemo wakina Saudia, ambapo watu wengi pale wamepata shida hapa na pale, wakiwemo vifo vya watu wengi ambapo miili yao bado haijarejeshwa huku nchini Kenya. Nikiripotia runinga ya moja kwa moja Mwamugusi TV na wale wote ambao mnafuatilia mtandao, naweza kuambia kwamba tutakuwa na hii safari hadi Denobi aweze kufika kule Kisii. Naitwa Pius Okemwa. Nigo oendete kurigiriria Mwamugusi TV, enkoro y'omugusi.